drum rolling. Any Aussie. God damn. Sweet berry. It's in a vodka, sweet berry. Sweet berry in a card in Australia. Yeah, well, like. Yeah, to go Russia, sasa. Yeah. Hii take some ukweli sijisikia. Ukisikia mara ya kwanza bila kuiona unaweza itamani. Mimi nimesikia sweet berry. Check the branding, bro. Haijaekwa like ara straight, bro. Like, aunze aliyeka tu. Na ni karatasi. Actually, hata haiko kwa the si, glass. Si, like the nini. Hii branding yao, watu wanasoma hapa hivi imeandikwa Zeng Hong. Zeng Hong. Hii tea ni ya China? Chinese? Ni Zeng Hong. Hii ni ya China, hii. Kenya is China. Ebu dewe tulete ya lidi. Meaning ya flavored neo berry sasa water spirit and vodka flavor tunakuwa tu ndio tunakuwa tusikie berry it kama by the way onje berry is calm buda ite iko na spirit na vodo yeah that in a percentage kato ni atuta judge kabla tuionje acha tuionje tusikie pia kwa na popcorn and champagne buda kwa nuna mwagika tu. Okay, smell yake si. Either no. Hapa kuna berry. Sasa jua meita sweet berry, wacha tucheke kani sweet. Pua kuna berry. Hakuna sweetness. Hakuna berry, hakuna... This is false advertisement. It's just pure alcohol. Na pia iko na aftertaste. Mbaya. Iko na aftertaste. Itoki kwa mdomo. Hapa hakuna any about taste, smoothness or any integrity of or such kind. Hakuna sweetness. Yeah, poko sweet na umetuva. Na pia... berry at the moon. Ni scam, wakina berries vive. Ini siku inakunywa na watu wanabema matroli zao. Mtu wamekelewa maufa. I think inaumiza mdomo. Ugiona nikikunywa tea alafu nakunja vizuri. Tea hapana. Kwa ulimi bado. Hii kitu ni ukunywe wewe usonge shughuli zako. Mtu aliweka tu maji kwa ndoo akaweka pale. Akaweka kwa chupa. Sell. Sell uza. Sell hiyo kitu hivi.